sababu tumepata uongozi inaomcha Mungu. Najua hayo maneno Mungu amesema yatafanyika kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Naomba tusimame sote kwa uwezo wa Roho ya Mungu. Najua Bwana atatubariki, najua Bwana atakuwa pamoja nasi. Nataka niombe kwa ajili ya neno hili ili Bwana awe pamoja nasi. Naomba Mungu wa neema, mweza vyote, muumba wa mbingu na nchi, siku ya leo sisi kama wa Kenya tunaomba kwa ajili ya neno hilo ambayo imenena katika mioyo yetu. Naomba Mungu haki hiyo itendeke kwa wote, itendeke kwa sisi wote, na itakuwa ni baraka, na tutakushukuru, na tutakufa sifa zako milele na milele. Na kushukuru kwa yote kwa njia ya Kristo aliye mwokozi wetu. Tunaweza kuketi. Mungu awabariki sana. Neno tu ndasema kwa kiongozi wetu, neno moja tu. Kiongozi wetu wa taifa, tuna mabishops kutoka Migori na wangetaka kuonana na wewe dakika 5 baada ya ibada hii. Mungu awabariki sana. Asante. Naomba tupike makofi tukipokea hiyo neno. Neno hilo ninaamini imekuwa ya baraka. Ninataka nichukue nafasi hii kwa ufupi kutambua apostle kutoka Nakuru William Kimani. Atakuja hapa na tunataka kualika PS wetu wa tourism John Olotua pamoja na familia. Apostle, uko na opportunity nzuri ya kubariki familia. Naomba apostle kuja mbele. Apostle Kimani kutoka Nakuru. Naomba Bishop Konchela pia rudi. Ninaomba Bishop Nakola kuje. Hao maskofu watatu wakiongozwa na apostle wetu Kimani. Ninataka nikuheshimu apostle, asante kwa kuja katika ibada hii. Naomba uchukue nafasi hii, hii familia wanakuthamini sana, kanisa inakuthamini pia. Chukua nafasi hii kusalamia hii mkutano na unena neno la baraka kwa maisha ya PS pamoja na wao maskofu. Karibu. Asante askofu. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Amjambo Mheshimiwa Rais na mama wetu wa taifa na viongozi wote wa serikali na viongozi wetu wa kanisa na wale wote wamehudhuria huu mkutano. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Mimi naitwa Apostle Kimani, natoka kule Nakuru. Na mimi ni rafiki wa PS John Oltua. Wakati alikuwa anafanya kazi pale Nakuru na Wizara ya Elimu, alikuwa na shiriki wetu kanisani. Na wakati alisema ako na ibada ya shukurani, nikasema lazima nije hata kama ni siku ya Jumapili, kwa sababu mimi ni mtu anadhamini mambo ya kushukuru Mungu. Na kwa hivyo PS wetu tunashukuru kwa kutuandalia ibada, na pia rais wetu asante kwa kuhudhuria. Tunapoombea PS wetu, ningependa kusoma neno hili ambalo liko katika kitabu cha Ruth 17:15-19. Linasema, and one of them, when he saw that he was healed, turned back and with a loud voice glorified God and fell down on his face at his feet, giving him thanks. And he was a Samaritan. And Jesus answering said, were there not 10 cleansed? But where are the 9? They are not found that return to give glory to God, save this stranger. And he said unto him, arise, go thy way, thy faith hath made you whole. Tunaona hapa wenye ukoma 10 waliponywa, moja peke yake ndiye alirudi kushukuru. PS wetu ni moja, hao wengine 9 hatujui walienda wapi.
Lakini PS wetu ni moja wa wale wamekuja kushukuru.